afanye kitu na jambo jipya. Yamkini mama umekuja umelia miaka mingi. Nataka nikuambie jioni ya leo, fungua moyo wako. Hallelujah. Umeinuliwa mfalme mwema, umeinuliwa Mungu wa Israeli, umeinuliwa Bwana Yesu. Tunakutukuza Bwana kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Baba. Baba, tunakuita baba. Hakuna anayestahili kuitwa baba.
ila wewe baba wa mbinguni. Asante kwa kutumba sisi wanawake. Asante kwa neema. Asante kwa rehema. Asante kwa uhai. Asante kwa kuchagua sisi tuwe wanawake. Asante kwa kutuleta katika kizazi hiki. Asante baba wa mbinguni. Asante peke yako na sifa ya kuitwa baba. Maana matendo yako ni ajabu sana. Akili zako hazichunguziki. Mkono wako umekuwa hodari sana juu ya maisha yetu. Baba tunasema asante. Asante kwa ajili ya wamama hawa. Asante kwa ajili ya mabinti hawa. Asante kwa ajili ya wanawake hawa baba. Asante kwa ajili ya huruma zako juu ya maisha yao. Asante kwa ajili ya huruma zako juu ya watoto wao. Asante kwa huruma zako juu ya familia zao. Asante mtakatifu. Asante baba wa mbinguni. Asante baba, asante baba, asante baba. Asante hata kwa ajili ya tarehe hii ya leo tarehe 31 mwezi wa 7. Asante kwa kuiweka mbele yetu kwamba iwe Ijumaa ya mwisho ya mwezi ili tuweze kukutanika kina mama mahali hapa. Nasema asante pumzi ya uhai wangu. Asante afya mifupani mwangu. Asante mchungaji wangu. Asante mzee wa siku. Asante niko ambaye niko. Asante mtuliza dhoruba kwenye maisha yetu.